Mas é chicago. Chicago que tu ganha? Chicago que tu ganha? Ué, o tipo só não lhe vai? Ué, ué, já pode ir embora, mano. Que bate, ele acha que eu vou ir. Logo, posso ouvir o Olifai, né, meu colango? Shida moja nye wa bongo bana mtu kisha fanikiwa mna leta mashabiki. Achana kwa mtu wewe. Naza tumbo. Unyika wewe shimili yako. Naza ngani. Unyika wewe shimili yako. Usintishie wewe. Kwa nini utembele shimili yako? Kwa shimili yako shimili yako. Alafu kwa mtu wangu utambua kwa yule ni mke wangu. Kafanye upelelezi na mke wako chumbani. Hapana mke wangu. Na naondoka nyumbani kwako. Swala kama hiyo mke wangu kusafisha na mabaya. Yule ni shimili yako. Achana kwa shimili yako. Unaondoka bana. Chana. Unaondoka bana. Ai mambo gani ya ajabu? Atembea anatembea kaza na mtoa. Eh? Mambo gani? Unaona? Acha kwa picha. Unaona? Unaona kama mtoto analeta shida. Naondoka kwani nini? Unaona bwana, sasa kuona kwangu kwa. Unaona hivi? Acha mambo ya ajabu ajabu. Wewe ndio kesho ni shimeja. Ah, ni kesho wewe mdogo wangu. Kumbuka nimekuachia zio kwa mama yetu. Eh? Mambo gani ya ajabu kama? Eh?